Asante sana. Asante sana boy oye. Taita Taveta oye. Nina pesa hapa, sijui zitafikia wale jamaa vipi. Mutafikiwa aje na pesa za SG mukiwa kule juu bana. Itakuwaje? Haya. Jongeni karibu tafadhali. Kwanza kabisa, tuko hapa kwa shughuli nzito sana ya kusajili wanachama wa chama cha ODM. Na tumezunguka katika kaunti zote za pwani. Leo ni hapa Taita Taveta, tutamalizia kaunti ya Mombasa pale kesho. Na nyote mnakaribishwa Mombasa tufunge hafla yote ya usajili ya wanachama katika eneo la pwani. Baba, takwimu zinanionyesha kwamba katika kaunti zote 47 za Kenya hii, kaunti ya Taita Taveta kwa usajili wa wanachama wa ODM ni namba 16 juu ya 47. Mujipigie makofi. Na hiyo ni kwa sababu kwa wale wapiga kura wamejisajili ndani ya IBC 1181 hapa Taita Taveta, mumeweza kusajili wanachama wa ODM 42,972. Mujipigie makofi. Lakini sasa katika eneo zima la pwani, mnajua muko na kaunti sita hapa pwani, si ndio? Baba alikuwa Lamu, tulikuwa na yeye, tukaenda Tana River, tukaenda Kilifi, tulikuwa Kwale, leo tuko Taita Taveta, alafu tukaenda kesho Mombasa, si ndio? Kwa kaunti za pwani nyinyi ni nambari 4. Mujipigie makofi. Alafu baba, ndani ya Taita Taveta tunazo constituencies 4 ama maeneo bunge 4. Katika maeneo bunge haya nataka mjue wale wenye kulala, kuzembea na wale ambao wameinua game juu, si ndio? Niwaambie nisiwaambie? Niwasomee hizi takwimu. Haya, baba, wanaovuta mkia katika kaunti ya Taita Taveta, wanawapiga kura 1041. Lakini wameandikisha wanachama wa ODM 7000 peke yake ama 19%. Hiyo ni kaunti, sub county ya Taveta. Wako hapa Taveta? Taveta oye. Haona watu wanatoroka kwao baba. Watu wa Taveta walikuwa hapa saa ile nilikuwa sijaanza hii kazi. Saa hii mmepotea. Haya, number 3 constituency ambaye inawapiga kura 61,000 imeandikisha wanachama wa ODM 12,000. 21% ya wapiga kura wote ni constituency ya Voi. Pigia Voi makofi. Inafuatiwa baba, nambari 2, constituency ambaye na wapiga kura 44,000 wamejisajili wanachama wa ODM 11,000 ni sub county ama eneo bunge la Mwatate. Mwapigie makofi. Alafu nambari moja hapa Taita Taveta, eneo bunge lenye wapiga kura 35,000, lakini wameandikisha 26% ya hao wote. Hawa ni wanaundanyi. Asante sana. Yuko wapi mwelekezi wangu hapa? Asante sana. Kwa hivyo tunataka tuwasihi ya kwamba shughuli hii ni nzito sana. Nataka niletewe lile bango. Wapi lile bango la usajili? Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa heshima kubwa, nataka kukuomba wewe pamoja na seneta wa hapa Taita Taveta Mheshimiwa Mwaruma, muje mnishikie bango hili kuzindua rasmi. Mwenyekiti njoo. Ukitaka kujisajili ni mwana ODM, nataka tuseme pamoja, unafinya nini? *483*036#. Asante sana baba, asante sana watu wa Taita Taveta. Nataka niseme jambo moja, kisha niwakaribishe viongozi wengi ambao wamefika hapa, na tumeambiwa na baba tuko na saa moja peke yake kukamilisha mkutano huu. Jambo la kwanza, mimi ni wakili, mnajua hiyo? Mimi kama wakili, nimesikia leo kwamba mahakama imetupilia mbali mpango wa Ruto wa kujenga manyumba. Kwa sababu katika bunge la kitaifa tuliwaambia kwamba hiyo housing levy ni kinyume cha katiba. Katika bunge la Senate tukawaambia ni kinyume cha katiba. Wakapitisha na kifua eti kwa sababu wana nambari. Leo hii
kama mlipa ushuru, kama mtu ambaye alikuwa amenyang'anywa pesa ya housing levy, kwa niaba ya wafanyikazi wote wa Kenya, tunaambia Ruto ikifika leo jioni, uturudishie pesa yetu ambaye ulikuwa umechukua kiharamu. Namba yangu ya M-Pesa uko nayo, unaijua, nitumie pesa yangu leo, si ndio? Jambo la pili, nimemsikia akisema kwamba hata mahakama ikisema ati wamesimamisha huo mradi, ati yeye ataendelea tu nayo. Amesema leo kwamba hata sikiza ama kutii ile kitu mahakama inasema. Wananchi wa Kenya, kama yeye hawezi kutii katiba ambayo alihapa mbele ya Mungu kutii katiba, mbona na sisi tutii maagizo ya serikali yake? Kama yeye hatatii na sisi hatuta? Kama yeye hatatii na sisi hatuta? Mahakama imemwambia hawezi kupeleka vijana wetu wa polisi kule Haiti kwa sababu Kenya haina shughuli yoyote ndani ya taifa la Haiti. Na hilo swala tulimwambia katika bunge la kitaifa, Opio Wandae alimwambia. Katika bunge la Senate, Sifuna alimwambia. Akapitisha yeye na vibaraka wake ndani ya bunge. Leo hii mahakama imemwambia ngoo. Hiyo ni kinyume ya sheria, si ndio? Wacha nimalize kwa kusema, alikuwa jana mahali, wananchi siku hizi wakiona Ruto wanamfokea tu, wanampigia kelele, kwa sababu wanamdai ahadi alizotoa kwa kinywa chake mwenyewe. Leo hii anazomewa kule kwa Wameru, anazomewa kule Mount Kenya, alafu anakuja kusema wao ni watu wa ODM, hati wanampigia kelele. Yani siku hizi wale mama mboga walikuwa wanamshangilia huko, wamegeuka watu ya ODM. Wale bodaboda alidanganya, siku hizi ni watu ya ODM. Wale watu wengine wote walikuwa nasema bottom up, wakienda, akienda wanamdai ile ahadi, anasema ni watu wa ODM. Sasa runinga, kamera za runinga ziko pale. Nataka tukiwa Taita Taveta wana ODM, mugeuke muangalie Ruto kule. Mugeuke muangalie Ruto. Tunataka kumuambia shame on you. Shame on you Ruto. Shame on you Ruto. Wachana na chama cha ODM. Wachana na chama cha ODM. Asante sana. Nataka nimkaribishe.